نعم على أخي ناصر، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هي ني صدقة يا كسيمة iliyotolewa Aisha Humaidi Al-Shibli toka Oman chini ya usimamizi wa grupu nzima la Al-Khairi Community. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, ikiwa ni katika kisima nambali 73 tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2021 katika kata ya Nguru wilaya ya Igunga Tabora. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, sadaka imekamilika vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili, akulipeni kila la khairin, Allahumma amin. Alhamdulillah, sadaka hii imetolewa na Aisha Humaidi Al-Shibli min Oman, toka Oman tahta riayati Al-Khairi Community. Hadhihi sadaqatul bi'ri min Aisha Humaidi Al-Shibli min Oman tahta riayati Al-Khairi Community. Shukran laki wa jazakallahu al-khairi wa ba'da al-khairi jannatun na'im. Alhamdulillah rabbil alamin. Na hii ndio kisima chetu kama kinavyoonekana pale, ambacho ni kisima chenye namba hii hapa. Inavyoonekana ni kisima chenye namba hii ambayo inaonekana hapo. Kwa hiyo alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili. Sadaka imekamilika vizuri sana kama inavyoonekana hapa. Namba ya kisima ndio hiki. Shukran lakum wa jazakumullahu alkhair. Na yale ni makazi ya watu ambao tunategemea watakuja wachote maji katika eneo letu hili. Alhamdulillah. Hizi ni nyumba zinavyoonekana kule kwa mbali. Nyingine hizo hapo. Hawa wote wanategemea kupata msaada wa maji katika eneo letu hili. Alhamdulillah rabbil alamin. Shukran lakum wa jazakumullahu alkhair. Kama inavyosikika, alhamdulillah, maji hapo ndani ya kisima. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah.